Naam, ni maadhimisho ya siku ya usafi duniani ambapo leo tarehe 16 mwezi wa 9 2023 wananchi wa maeneo mbalimbali nchini wameungana na kufanya usafi wa mazingira katika sehemu mbalimbali ambapo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe umoja wa vijana UVCCM wameungana na wananchi viongozi wa serikali chama pamoja na wadau mbalimbali kufanya usafi katika kata ya Bagamoyo iliyopo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga. Mheshimiwa Ayubu Ponda diwani wa kata hii ya Bagamoyo na hapa alikuwa na haya ya kusema. Hii ni shughuli ya usafi ambayo itakuwa ni endelevu. Na mimi nizungumza hapa ndio diwani wa kata ya Bagamoyo naitwa Ayubu Ponda. Tumeamua kuhamasisha kufanya usafi sio leo tu. Hii ni kazi ambayo itakuwa ni endelevu kila baada ya mwisho wa mwezi tutakuwa tunafanya kazi ya usafi. Tuweza kuweka mazingira sawa. Tukiacha hivyo tutakuwa na magonjwa pia huko. Kwa sababu utakuwa na mambo mengi, maradhi yatakuwa ni mengi, ndio watu wanaamua kufanya usafi na mambo haya ya kwanza leo wala jana. Toka kipindi cha nyuma yalikuwa yanafanyika isipokuwa watu tu huwa wengine wanajisahau. Sasa tumwao kukumbushana. Kwa kwamba leo tarehe 16 ndio siku yetu ya usafi kufanya usafi. Lakini baada ya hapo sasa tunakuwa tunasubiri ile mwisho wa mwezi. Ndio tunafanya usafi tena. Wananchi wote wameelewa hilo. Na mwitikio kama hivyo unavyoona mwitikio ni mkubwa kabisa. Ah, utunzaji wa mazingira katika wananchi wangu wa kata hii ya Bagamoyo tumekwisha kuapa mkakati. Tumekwisha kuambia mkakati kila mtu mwenye eneo lake la karibu afanye mazingira. Na tutakuwa tunapita hata kama bado yule mwisho wa mwezi wa mazingira wa kufanya usafi bado hujafika, lakini pia kuna vijana tayari wako wao tumeshawaweka wanapitia humu kukagua na nini. Akikuta mtu amefanya uchafu anaelezwa. Ataelezwa mara kwanza, mara pili, mara tatu, kama ikiwa ni hivyo hivyo basi inabidi apigwe faini ili ajue kuweka mazingira kwenye nyumba yake au katika maeneo haya barabarani. Upande wake mwenyekiti wa UVCCM hapa halmashauri ya mji wa Korogwe Dr. Moses Birumo amewataka vijana kutambua mchango wao katika kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha wanayatunza mazingira vyema, kwani mazingira ni uhai wa kila mmoja. Kwa majina anaitwa Moses Robert Birumo, daktari, ni mwenyekiti wa moja vijana wa chama cha vijana ya Korogwe mjini. Kama unavyoona leo ni siku ya tarehe 16, ni siku ya usafi ambao kwa halmashauri ya mji wa Korogwe na Korogwe mjini tumeamua kuja kufanya usafi kama jumuiya moja ya vijana chama cha mapinduzi katika kata ya Bagamoyo. Unaoiona ni stendi na hapa ni sehemu ya katikati ya mji ambapo kiukweli tumejaribu kuhamasisha usafi lakini pamoja na sisi wenyewe kufanya usafi, na hii ni kwa ajili ya kumuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha usafi wa mazingira. Na tunajua kabisa tunapokuwa tunatunza mazingira na sisi pia yanatutunza, na ili tuweze kupata mvua za kutosha, maji ya kutosha, lazima tutunze mazingira, na kiuhalisia lazima tuweke mji wetu safi ili kuepukana pia na magonjwa. Tunatoa rai kwa wananchi wote wa Korogwe mjini pamoja na Tanzania kwa ujumla, tujikite katika kutunza mazingira hasa katika kufanya usafi kila mara. Isiwe tu labda ni kwa ajili ya kalenda au kwa ajili ya mtu fulani amesema tufanye usafi. Hapana, tuwe na tamaduni za kufanya usafi wa mara kwa mara. Wito wangu kwa vijana, kwanza vijana ndio taifa la leo, lakini pia ndio nguvu ya taifa. Tujihakikishe kwamba tunajitoa katika mazingira yetu kwa ajili ya kuweka safi, lakini pia tuhakikishe kwamba tunatunza mazingira hasa katika kutunza vyanzo vya maji. Ndio tukwepo hapa katika mto Pangani ambao ni mto ambao ni source ya umeme, lakini pia ni source ya maji ambayo yanatumika katika mji wetu. Kwa tunapokuwa tunakuja kufanya usafi, tunahakikisha kwamba vyanzo vyetu vya maji tunaweka katika mazingira salama kwa ajili ya kuvitumia sisi wenyewe. Kwa hiyo vijana tuweze kutunza mazingira, lakini pia tujitoe. Lakini pia tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumlinda na kumsemea mazuri kwa ajili ya kuendelea kufanikisha maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Aidha, wadau na viongozi mbalimbali walioshiriki katika zoezi hilo la usafi walikuwa na haya ya kusema. Majina anaitwa Elot Gibson, ni afisa mtendaji wa kata ya Bagamoyo. Katika swala zima la kuhamasisha usafi wa mazingira, viongozi wa kata, viongozi wa mitaa pamoja na chama tunaendelea kushirikiana kuhamasisha wananchi juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira, ikiwa ni pamoja na kuimarisha afya zetu, lakini pia kuendelea kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, ikiwepo kuto kukata miti, lakini pia udhibiti wa taka ngumu. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wananchi katika mitaa yao, lakini katika maeneo yao waweze kusafisha
mazingira. Lakini pia kuna mkakati wa kitaifa wa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Na sisi kwa nafasi yetu kama kata tunaendelea kuhamasisha wananchi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi waweze kufanya usafi katika maeneo yao. Lakini pia kuendelea kuishauri halmashauri ili gari lipatikane taka ambazo wananchi wanakusanywa ziweze kupelekwa dampo ili kwamba zisiweze kuzagaa. Majina naitwa Rukia Manise Mbale, ni afisa kilimo wa kata ya Bagamoyo. Nimefurahishwa na zoezi lililoanzishwa leo la usafi wa mazingira. Pia ningependa kuwashauri vijana kwamba wajitokeze kwenye fursa za kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo. Wasikae tu vijiweni na kujibweteka, wajiunge katika kikundi, tuko tayari kutoa maelekezo na mafunzo. Watajipatia mambo mengi kuhusiana na masuala ya kilimo. Mimi naamini kama unataka mali utaipata shambani. Kwa ningeshauri vijana wajitokeze, wasiwe na wasiwasi. Kilimo ni uti wa mgongo na pia kuna mafanikio kwenye swala zima la kilimo. Kwa majina naitwa Twalibu Muhammad Mundadi, katibu wa umoja wa vijana CCM kata Bagamoyo. Leo wote hapa nakutoa nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikia siku ya leo, siku ya kesho ya usafi wa mazingira. Na sisi kama kata Bagamoyo tumeshiriki leo katika usafi wa mazingira. Lakini kwa pekee kabisa namshukuru mwenyekiti wa vijana Korogwe mjini. Kwa hakika yeye ndiye amefanya hili jambo limekaa vizuri. Kwa sababu kwanza alituhamasisha kama jumuiya ya vijana kata, na yeye mwenyewe pia amekuja kushiriki na sisi. Haijai kutokea na naamini haitatokea mwenyekiti kama wa vijana kazi kubwa kabisa kuja kushiriki na sisi kufanya usafi wa mazingira. Lakini pia kwa maisha ya vijana wengine, na amesema kabisa kwamba atakuwa na sisi bega kwa bega katika kufanya kazi yote itakayotokeza ya vijana. Nalo hii inaonyesha support kubwa ya kufanya usafi wa mazingira katika kata ya Bagamoyo. Namshukuru sana Moses Birumo, Mungu amlipe zaidi. Nao wananchi walioshiriki katika zoezi hilo la usafi wamewapongeza viongozi wao wa chama na serikali kwa kujitokeza na kujiunga nao katika zoezi hilo, kwani imewafanya watambue umuhimu wa kuyatunza mazingira katika kata yao na manyumbani mwao. Kwa jina naitwa Lisa Pita Charles Kibugo, ni mkazi wa Bagamoyo. Nimepigiwa mbiu, nimejiunga na watendaji wetu na viongozi wetu kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa upande wangu nimelipokea vizuri, maana mazingira yanatakiwa yawe masafi ili yapendeze, yavutie. Naitwa Hiza Juma maarufu Mkozi, ni mwenezi wa kata hii ya Kwanduli. Nimefurahishwa na uhamasishaji huu wa mazingira kuweka mji wetu sawa. Viongozi tumeshirikiana kwa vizuri, watendaji, nimeitwa vijana, diwani na wananchi kwa ujumla walikuja kwa wingi kufanya usafi kuza na kuingia kwenye mtaa wao. Nikiripoti kutoka katika kata hii ya Bagamoyo hapa halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.